Tukisonga mbele ni kuwa katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kudhibiti na kutokomeza funza, umaskini na uhaba wa huduma za maji vimetambuliwa kuwa vikwazo viwili katika kutokomeza funza kote nchini. Baadhi ya kaunti zinaonyesha asilimia hamsini ya watu walioambukizwa, takriban watu milioni mbili wanaaminika kuwa waathiriwa wa funza nchini, huku kaunti zingine zikinakili kiwango cha asilimia hamsini. Mwanahabari wetu Brian Mangoli ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Ikiwa ni siku ya kitaifa ya kampeni dhidi ya funza, jumla ya watu 300 watibiwa katika kijiji la Luhome kuadhimisha siku ya funza kaunti ya Trans Nzoia. Sasa baada ya muda nikajaribu kutoa, kaona imeshindikana. Basi ndio daktari huyo alinitembelea hapa akaangalia. Katibu wa Trans Nzoia Trufosa Ambere amesema serikali itaongeza idadi ya maafisa wa afya katika maeneo yaliyoathirika na funza kufikia mwaka ujao. Huwa ya kwamba kuanzia financial year 2024-2025 tutakuwa na campaign ya kuhakikisha madawa ambayo yanatumika both ya kupaka ili funza zitoke kwa mwili na ya kuspray kwa manyumba na kwa vijiji imepatikana ili tuangamize funza. What we call action, a shared action for eradication of chigas. Afisa mkuu Ahadi Kenya Stanley Kamau aiomba serikali ya kaunti kuhakikisha maafisa wa afya wamepata vifaa vya kutosha kupambana na funza vijijini na wakitibu walioathirika. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali itusaidie na kupatia au health community health promoters zile vifaa zinahitajika. Mtazamo wa Dira.